amepiga watu wao simu, so mabradha zake wamekuja jili, wanakwanga tu majirani wetu. So analia akiwaambia mi nimeua mtoto, na mi sijaua mtoto. Sasa watu wote wananililia, wanasema mi nimeua mtoto na sijaua mtoto. Mi vile mtoto hata ndio kukwanja kwenda hospitali. Sasa ananililia, ananiambia mi nimeua mtoto na mi sijaua mtoto. Mi tu bahati mbaya, mi sija. Sasa yeye huko anajililisha huko, anasema mi nimeua mtoto na watu wa waikitu wa. Hello my good people. Leo nasikia nimekasirika na sijui niseme nini, but kuna huyu Mkenya mwenye ako saa hii anasema ati kimemlamba sababu ya wadozi wake wameweza kusema ati wanaweza kusema ati aliua mtoto. Story yake it is very much complicated, na ni lesson nataka usikize hii video mpaka mwisho kwa wale watu wenye huwa wanakaa na watoto. Before niwaletee vile huyu msichana anasema na ni nini ili happen kwa mtoto mwenye aliweza ku anasemekana ati aliweza kumuua, nataka niseme kitu moja. Ikiwa wewe unajua unakaanga na watoto, mambo na kushinda na simu tuache. Mambo na kushinda na simu tuache. Kuna vile huyu msichana nimeweza kuenda through her videos, nikakuja kurealize that TikTok yake huwa anapost videos more than 26, almost 30 videos per day. Uniambie ni wapi mtu aliweza ataweza kuwa ati anapost videos more than 30 per day, na ako kazi na moso anafanya kazi ya kukaa na watoto. I don't know, na sijawahi sikia, mimi sijawahi sikia. Hata ikiwa ni kazi yako unafanya, hata ikiwa uko nyumbani kwenu, ni wapi unaweza fanya kazi na TikTok? Na si eti ni kazi ya kuuza vitu, ati unauza vitu na TikTok, ati wewe mwenyewe uko kwa TikTok throughout 24 hours. Huyu msichana vyenye nimeweza kuenda through videos zake, nimekuja kurealize that hata mpaka kutoka alikuwa kulingana na stories zake anasema ati wa boss wake walikuwa wametoka, sijui wakarudi, vyenye walirudi akaweza ati mtoto sijui akaanguka, akaweza kutegwa ati akaweza kuanguka mtoto akagongwa mapua, akaanza kutoa damu na akapasuka sijui mapua. Nataka usikize hii story yake, alafu niwaonyeshe at the end, wash mpaka mwisho, niwaonyeshe vile ameweza kupost videos zake hour after hour after hour for that 26 videos before aweze kuleta hiyo video, na zilikuwa zikikuja wa hour after hour after hour after hour. Watch, listen to her. By then at the end nitawaambia vile mtu unafaa kufanya, sababu this is not the way guys. Tuache kuwa watu wa kukaa na simu alafu tunaanza kulaumu Waarabu. Tuanze kusema ati huo Waarabu wanasema, sijui Mwarabu anafanya, sababu saa hii huyu msichana akiweza toeka tutasema ati huo Mwarabu ndiye alimuua, sijui alifanyiwa makosa ni ya nani. Sikiza, msikize, write in the comment section, makosa ni ya nani? Ni Mwarabu ni nama ni yeye? Ni kwa nini tunajikosea? Listen to her. Guys, mia kisasa, mi niko na shida sasa. Nataka sijui nifanye aje. So mia nimeshinda poa. Nimeshinda poa. Hata nilikuwa tu niko sawa, tumekaa na mtoto, tumecheza. Mamake akatoka kaenda hospitali, wakaniachia mtoto, tukashinda tu niko sawa na mtoto. So imefika saa 7 saa hizi, saa 7 usiku, kwa saa hizi saa 7:44. Wengine akauliza tunapika nini, mimi nikamwambia mimi mwenyewe nikitaka chakula nitaenda niangalie nyetu maku. Akauliza mtoto atakula, mtoto akasema vile ulienda hospitali fani sadi nipikia nasha, tulikuwa tushakula. So mtoto naye amekuwa akikimbia kimbia, so vile amekuwa akikimbia kimbia, nilikuwa sasa nimechukua mtoto mdogo, so tumeka na Waiguru tu hapo. Mtoto akajitega kwa mguu yangu akaanguka chini, so hiyo akaja kwenda alienda hivi mbele ndiye akajigonga kwa drawer. So vile amejikonga kwa drawer akaumia mapua, akapasuka mapua hapa hivi, na akaumia pia macho. So damu zikakuwa zimejaa kwa uso, na vile alianguka hivyo akaanguka chini, tuseme ni kama akapoteza fahamu. So mamake amekuja amembeba juu juu.
akaenda akambia baba yake, akaenda akambia waiguaiti tu mimi nimeua mtoto. Mimi na mimi sikuwa mimi sikujua kama hata nimetega mtoto. So Waiguru akachukua mtoto akaanza kumpanguza madamu, akamvalisha manguo akaenda na yeye hospitali. So sasa hizi tulibaki tumebaki na Waiguru hapa hivi. Sasa Waiguru amepigia watu wao simu. So mabratha zake wamekuja jili wanakonga tu majiani wetu. So analia akiwaambia mimi nimeua mtoto na mimi sijaua mtoto. Sasa watu wote wananililia wanasema mimi nimeua mtoto na sijaua mtoto. Mimi vile tu mtoto amejitega kwangu. Na akaanguka na nipo nalipoteza fahamu. Sasa mtoto hata ndio kukanjia kwenda hospitali. Sasa ananililia ananiambia mimi nimeua mtoto na mimi sijaua mtoto. Mtoto amejitega tu bahati mbaya. Mimi sija. Sasa hiyo huko anajililisha huko anasema mimi nimeua mtoto na watu wa waikitu ameenda hospitali na mtoto. Sasa mimi sijui aliya mtoto kufika sasa hivi bado hawaja mimi sijasikia bado. Sasa mimi nimekuja kwa room yangu nimekuja kujikalisha hapa. Sasa mimi sijui kenye ita hape. So guys mimi sijui kenye ita hape. Mimi sijui. Sasa watu wananililia wananiambia mimi nimeua mtoto na mtoto sijui kama hata amekufa ama ni kuzirai amezirai jili anatoka damu kwa mapua na ameumia huku kwa macho. Sasa mimi sijui ni nini ita hape kutokea hapo. For 24 hours, alikuwa amepost videos zaidi ya 26. Mtu mwenye ako na watoto kwa nyumba, mwenye anashunga watoto. Nataka niwahesabie hizi videos. These videos are 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 until 26 mimi niko na shida sasa. Hii ni video yenye aliweza kupost ya 26 guys. Mtu mwenye ako na watoto, mtu mwenye ako anakaa na watoto, hata ungekuwa ukifanya kazi yako kwa nyumba ungeweza kuwa ati una post more than 24 videos per day. Sisi wenyewe ndio huwa tunajiharibia guys. Sisi wenyewe ndio huwa tunajiharibia. And this is very bad. Mtu kitabu ukuje kuomba, mtu ukiwa wewe mwenyewe ndio umejiletea shida na ukipatwa na shida unakuja kusema usaidiwe. Na unaleta excuses vile ni Waarabu ndio wabaya na wewe mwenyewe uko na shida. Na wewe mwenyewe umeparticipate kwa hiyo shida. Sababu hata saa hii ukijaribu kuexplain ati huyo mtoto alianguka, ati alianguka alijiangusha. Yes, alijiangusha, alianguka na hata maybe alitegwa na mguu yako. Maybe ulikuwa tu kwa phone. Yeah, some things let us know how to work. Na washa tu concentrate na kazi zetu guys. Washa tuwe watu wa concentrate na kazi zetu. Tuachane na TikTok. After watching her, after listening to her, na uone vyenye nimekuhesabia mavideos zenye ameweza kuweka kwa TikTok. Hour after hour, hour after hour. Wewe mwenye uko pale, makosa ni ya nani? Makosa ni ya nani? Huyu msichana, huyu mtoto, sababu saa hii yako hospitali, hajui kama atapona. Huyu mtoto, akiweza kufa, yeye apelekwe kotini, kuna vile ataweza jiokoa. His videos zake zionekane hivi, kuna vile ataweza jiokoa ati yeye si yeye aliparticipate huyu mtoto aanguke na akufe. Huyu mtoto wakati alikuwa angianguka, yeye maybe alikuwa kwa simu. Angeweza aje kushughulika huyu mtoto? Guys, washeni tujue kufanya kazi yetu yenye ilituleta. Imagine umekuja unalipwa more than 30,000 sababu ya kufanya kazi yenye unafanya na heshimu hiyo kazi yako. At the end tuanze kusema ati oh, Saudi Arabia watu wanauawa, sijui Mwarabu anakuanga, na sisi wenyewe ndio tunajiletea shida. Write in the comment section guys, what is your opinion kwa hii case? Huyu msichana akiweza shikwa saa hii, apelekwe kotini, atajiokoa. Leave a comment. Thank you guys for watching. Continue subscribing. Like, comment and share.